Tunafika pale labda kina mama tunauma uchungu, tumekutana tuko watatu, tuko wawili. Chumba kipo kimoja tu. Hao wawili uchungu mwingine wa kuzaa anapitishwa. Mwingine tunazalia nje. Kwa kuwa tunaazilika pale sisi kina mama. Kwa kweli inatuuma. Na pia maganda ya kliniki tunaambiwa tukatoe fotokopi. Original book fotokopi shilingi 100. Na changamoto zetu ni kubwa, hasa kadi kwa sisi wanawake. Moja wapo nikiwa mimi mwenyewe. Nimeenda kufungua kadi na nimeambiwa kadi pale hamna, niende stationery nikatoe fotokopi. Nimeenda stationery nimetoa kwa shilingi 1000 kadi moja. Mfano mimi mdogo wangu amejifungua mapacha. Nimempeleka hospitali, alivyoenda pale kaambiwa makadi hapa hamna. Unatakiwa ndio ukatoe kopi. Tumetoka pale tumeenda mpaka stationery kutoa kopi. Kuna yale mepesi 100, mazito anauza 1000. Tukachukua mazito kwa mapacha bukubuku 2000. Tukarudi nayo zahanati. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ndio kugaramia kadi ya mama ya kliniki. Kwa nitumie hadhara hii kuwafahamisha watoa huduma kwenye kituo hiko kwamba wahakikishe kadi za kliniki zinakuwepo. Na nitakapotoka hapa nitakwenda kuwasiliana na mganga mkuu wa wilaya alete kadi za kliniki. Na ni marufuku kadi za kliniki kuwa kwenye stationery na kutoa fotokopi na hao mama kuzilipia. Na mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, hakikisheni mnakwenda kufanya ukaguzi pale kwenye ile stationery, lakini mnaenda kupata taarifa halisi ya mganga juu ya changamoto hiyo ya kadi. Kwa nini kadi za kliniki hakuna wakati madawa na vitu vingine vinapatikana?